wadudu wakose waliposema kuo weaone. Na hayote ni ya basi. Tungependa na tukiwe kijijini hayote angetokea. Amina, kwa hiyo leo Maluti unanangushia mimi? Ndiyo. Wendo chanzo cha maisha yangu kuharibika. Mabasi nilikupenda kwa hali na mali, lakini hilo ukuniona. Okay, sawa Amina. Amina, tusawo ya kali, tuanze maisha yetu mama. Nakupenda Amina. Amina, tuwane, nakupenda. Alinidanganya na baada kupata alichokitaka sasa naona mimi si chochote. Abasi mtu amenifukuza kwake. Sina pa kwenda humu mjini. Huyu MJ amechokoza nyuki. Lakini sahihi. Acha atasikiza mwimbo wake. Usijali, kunywa chai nitalipa. Sijasema kuwa bide uje kwa mkarimu kwangu, lakini kuendelea nini? Alafu hizo pesa utakununulia nazo chakula mizito wapi? Nimekuwa na baraza. Isiwe ataka kumuuza kwa wanaume. Yaani hizi siku zote nkana MJ mjui baraza. Namjua baraza, lakini niko sure vipi anapata hizo pesa? Kama watakunuza kumwanamume mimi nitaondoka. Sikiza Tushama. Baraza yuaje. Na nimemwambia kwa huna pesa za matumizi ndo akanipa. Na pia nimekuambia kwa mimi kwa hivyo akijua kwa mimi. Na ulipomwambia wewe ni meidongo mkuu wa mimi. Basi kama mkuu wa mimi yeye pia ni chizi kama Sofia na pengine waanze kukutafuta kifikiri umeteka nyara. Ngoja mimi sikaje na wewe. Haja yangu ni kutoa. Baraza iko radhi atoe chochote ile ambayo ni mtu. Kwa hivyo ukiona hii deal haikufai, basi ondoka na chochote. Sio ile mtu mama mtu bibi yako. Ile tayari. Ile mtu kwa kwani kwazo kwa pale tumeweka mtoto wangu kweli yuko sawa. Ah pale yuko safe tu sio sasa. Afa jamii ya kushanga sana. Yaani utachaje mali yote ile ya Sofia? Uende kwa MJ ambaye hana lolote, hana mbele hana nyuma. Simtaki ya basi. Simtaki mume asieleweka na ni mrongo kupita kiasi. Heri MJ alionyesha mapenzi japo kidogo. Sasa hivi ategemea kupata nini kwa MJ? Make yeye mwenyewe atahai. Surudi kwenu basi. Yule ni mtoto wa MJ. Mwanamme hupenda mtoto asili wake na kibata wake ataanza kutesa ule mtoto wa kama. Hasa mimi nitakuwa kwa MJ ni mkoje hata akifungwa miaka kumi. Akitoka pata mtoto wake kwa mimi. Ule ni mshamba sidiku. Yani wangangana mwanaume ambaye alikubaka. Nani yake kubwa alikuwa azae na mtoto na yeye. Hivi umtakia basi.
shamba. Nilisikia kila kitu chini ya basi alisema na nimechoka. Basi ndio kapumzike mama. Nimechoka kuishi na mtu ambaye heshima wazazi wangu. Narudi kwetu mimi. Penzi, itakuwa umfanya jambo la maana sana. Maana huko ndani kila siku najiuliza utaondoka lini. Huoni kama wakipunguzia hewa? Shiriko. Chunga maneno yako wewe. Ninamwambia ukweli. Wanketi hapa wakiharibu mali ambayo pia yangu. Mwache ende zake atatupunguzia baji. Wewe chiriku fungua mdomo wako tu, lakini ngoja Lina afike, utapambana na yeye. Na huyo Lina pia anamsubiri, nitadili naye hivi karibuni. Mimi nakuchukua mtoto wangu niondoke. Amina, hebu rudi. Rudi tuongee. Amina. Na mwanawe na mjukuu wake. Safari za asubuhi asubuhi ni za wapi hizi? Wewe acha kuuliza maswali bwana. Tumchukue Amina tumpeleke kwa basi. Unajua mimi nimechoka na kelele za huyu mtoto usiku. Sasa tumchukue Amina tumpeleke kwa basi. Umeshamwambia Amina vile ya basi nikosema. Baba ashaniambia lakini nina uhakika alitishiwa na MJ. Kwa hivyo wewe unakubaliana na kauli ya babako kwamba tukupeleke kwa mtu ambaye alisema wazi hana haja kukuoa? Wewe bwana usimulize Amina maswali ya kipumbavu. Kama tutaenda tuende. Kama hutaenda nitamchukua Amina twende kwa Tina na nimueleze siri yako. Halafu nione kama utakuwa na wakati wa kujifanya wewe baba. Bakari. Wewe wajua wazi. Sofia ndio aliyosema hawezi kulazimisha mtu wa haoni. Sasa mambo yakiendelea hivi nani atakayetusaidia? Sikiza. Leo nataka nibaki na kibibi wangu peke yake. Kila mtu kwao. Amina pia kwa basi. Upo. Nakukupake wanoku wapate kujaza mabukuleti yao. Mana utapendeza mwanangu atakukoma wao. Hapa kuendelea nini hapa? Sinu kwa na mchore yupi kutujitarishi na yu arusi ya badalishai. Hapa hakuna ndoa hapa. Hakuna harusi kabisa hapa. Nani aliwaambia nyika mzee Bakari ana pesa? Eti hakuna ndoa, kwani Sofia alikataa? Huyo huyo fidhuli wako ndo alikataa. Tena amekataa kwa hasira nyingi kweli kweli. Siamini. Abasi unayemjua mimi? Sidhani kama Abasi za katatu wane. Mimi nashuku kuna kitu. Ama MJ alimtishia. MJ amemtishia nini? Si angesema basi kama ametishiwa. Hapa hakuna ndoa. Huyo MJ mwenyewe chuma chake kimotoni. Hapa ndoa haifanyiki na kwambia hapa. Mpaka damu imwagike. Umemtaja MJ kwa baba. Sasa wazimu wote umepanda juu. Sasa hivi MJ umewashakana. Wadu walipoondoka hawakuelewana. Baba Kiabasa ananiambia kwa baba alimwambia waende kwa MJ akamkate kate mapanga. Na usadiki na akaandamana nao mwandazimu. Tutachinjua mtu jamani tuletoe kesi hapa. Mzee Sadika aliniahidi anaenda kwa Sofia kuongea mambo ya ndoa tu. Kuongea mambo ya ndoa ama kumchukua kuja naye mje mfunge ndoa. Unajua basi ni mtu wa soko. Yuko chini ya Sofia. Kwa hivyo lazima Sofia kubali. Nilikwambiaje mwanangu? Basi ndio chaguo lako. Sasa angalia, ungekuwa umeelewa na MJ sahihi. Usingekuwa mkaza bangai sasa hivi. Watakoma wao. Mbona? Ama utaki kuona
Kwa nini akata? Mimi najua basi unampenda sana. Asingekwenda juu chini kwa sababu ya wewe na mapenzi. Ondoa wasiwasi. Kumbuka ile siku baba alikuwa mgonjwa na ule msichana alikuja na kwa nini akatupatia msaada. Alisema kwa nini mwachie basi wake. Mimi na mama basi wanashinda pamoja. Akiona baba sasa mwachie basi kusikia hadi yetu. Hadi gani? Hadi alifu leo ni hadi. Safisha moyo wako mwanangu. Huyo sasa hivi nitakana mtu relax. Ngoje ngapi? Sadiki vipi? Ashafika? Ha. Mbona amechelewa hivi? Na leo tulikuwa tumepanga tuende mahali. Hivi baba, una miradi na mzee Sadiki ama ni ugonjwa ndo kutuma? Unajua vituko vyako vimetushinda. Hatujui wakati gani chukuchukule serious kwa kuwa hueleweki. Sasa nichukulie serious. Mimi na mzee Sadiki kwa tumepanga tuende kumwona MJ, alafu tutoe posa kwa Sofia. Baba basi wewe simsi. Kwani zile daulizopewa zimeacha kufanya kazi? Bwana hata mse ngine sijielewi. Sasa sijui ni zidawa saa ngine wazanichanganya. Tashika. Kwani zona zikwa? Kwa nini ulimwambia mzee Sadiki kuwa kuna mtu ananingojea huko kwenu? Yaani ulikuja kunitafuta ende ukaniuze kwa watu wako. Amina, aidha wewe ni kipofu ama uelewi. Salama yako wewe hivi sasa ni mzee Bakari kwa amelazwa hospitali. Na MJ anatafutana na Ibra. La si hivyo, ungekuwa kwenye hii zahanati. Mimi kukubali wewe kama mamangu hakuondoi kuwa mimi ni mtu mzima na maamuzi yangu. Sasa hao maamuzi yako umeamua kuona MJ ama Abasi? Simtaki yoyote. Uone ule mchana alikuja hapa jana ana mimba ya Abasi. Na MJ ana Habida. Basi, hichi kijiji hakikufai, tuondoke. Siwezi ondoka mpaka nilipize kisasi kwa MJ kumtaka kumuua babangu. Na basi kuniharibia maisha yangu. Visasi vya nini mwanangu Amina? Eh? Baba kwa kipona atamshtaki MJ. Na huyo Ibra, kama msichana ni yule niliyemuona hapa hapa na jinaki kwa ndio mke, basi hiyo tayari ni atakutosha. Aha! Kwa njama yenu munipeleke hospitali lazima mpate kurithi mali yangu, sio? Kure yenu, nishachinja mtu kwa hospitali na nimetoroka. Sasa nataka kichwa cha Sadiki. Kisha wewe kibibi. Amina, kalete panga langu. Amina, haraka sana kamke mzee Sadiki. Haya hatuwezi. Hapatoki mtu hapa leo. Namalizana na wewe, kisha namfuata mzee Sadiki mwenyewe.